Naam, kama kawaida yetu katika lesson yetu ya pili, tumesema tutazungumzia katika kipengele cha word interface part 2 tutazungumzia kitu kinachoitwa ribbon. Ribbon wanasema hii ni interface element ambayo tumesema imekuwa introduced kuanzia katika ofisi ya 2 mwaka 2007. Office 2007 ndio imeintroduce hii kitu tunachokiita ribbon. Katika ofisi za zamani kama 2003 na kushuka, hichi kitu ribbon ilikuwa hamna. Ribbon imekuja kumwezesha mtumiaji, kumrahisishia zaidi ili kuweza kuzipata features tofauti tofauti kwa urahisi. Tofauti na zamani ulikuwa uende kwenye menu utafute unataka kubold kwenye ubonyeze menu na vitu kama hivyo, lakini ribbon imekuja kukurahisishia wewe kukuletea hizo features karibu. Tukizungumzia ribbon ni sehemu hapa ya juu kama tunaiona. Katika ribbons contain different tabs. Nikizungumzia tabs inamaanisha ni hii hapa, kama tunaona hapa kuna home tabs. Katika ribbons kuna tabs tofauti tofauti. Kuna home tab, kuna insert tab, kuna design, kuna page layout tab, kuna reference, kuna mailing tab, kuna review tab, kadhalika kuna view tabs. Pia kuna tab nyingine ama baadhi ya tabs hujitokeza baada ya kuwa umetumia ama umetia features katika hii document yako. Kwa mfano pengine umeinsert picture. Ukiinsert picture ama ukiweka picha katika dokumenti yako, kuna tabs huongezeka hapa ambazo zinakuwezesha wewe kuifanyia editing ile picha yako na vitu kama hivyo. Tukizungumzia katika kila tabs kuna group zake. Kwa mfano kama katika home tabs hii kuna clipboard groups, kuna font group, kuna paragraph group, kuna style group, editing na vitu kama hivyo. Kadhalika katika insert, design, layout na nyinginezo pia kuna group zake tayari. Na katika kila groups kuna kitu tunakiita command button. Command button ni ile button ambayo inakuwezesha wewe, inakuamrisha kufanya kitu fulani. Kwa mfano pengine umeandika maelezo yako hapo, maneno yako unahitaji kuya bold. Kwa maana unaweza nikaja kwenye command button ya B nika click na maneno yangu pale yakapata effect ama yakabadilika kulingana na ile kamandi niliyoipa ama maamrisho niliyoipa zile text zangu. Vile vile katika hizo kuna baadhi ya command button tunaziita ni drop down command button. Kwa mfano pengine nimeinsert text zangu hapo ama nimeweka maneno yangu, naweza nikaja kwenye command drop down command button ya font. Kwa pengine nahitaji kubadilisha aina za hati, size ya hati na vitu kama hivyo. Kwa maana hizi zingine tunaziita ni drop down command button. Kadhalika kuna baadhi ya command button tunaziita group command button. Kwa mfano kama hii hapa u ambayo ni underline, ndani yake kuna group tofauti. Pengine unahitaji kupiga mstari neno lako, unaweza ukalipiga mstari mmoja mnyofu ama mistari miwili iliyofuatana sambamba. Unaweza kuweka dash, unaweza kuweka vidoto, zigzag na vile ukachagua more underline, line nyingine tofauti kwa feature zaidi. Underline color pia unaweza ukaweka. Kwa maana tunaziita command button group. Vile vile kuna kitu tunakiita pop-up menu, command button pop-up menu. Kwa mfano kuna hichi kitu command pop-up menu. Kwa mfano tukiweka hapa hii mouse yetu katika B, kwa maana itakuja pop-up menu ambayo hii inakuwezesha wewe kukuelezea ile button yako kazi yake ni nini. Ananiambia hapa make your text bold. Kwa maana hiyo hii button hii inakuwezesha kubold
hizo text zako. Kadhalika ukiweka kwenye hapa pia itakwambia line and paragraph, itakuelezea, inakurahisishia wewe, yani inakusaidia kuweza kuelewa ile button inamaanisha kitu gani. Vile vile kuna hizi style groups, kuna hizi features. Kwa mfano pengine unaandika maneno yako, unataka kuyafanya yawe heading ama yawe mapana au ya kawaida. Hizi ni features tofauti katika hii group. Tunaweza tukaziona zaidi katika lessons zijazo. Na kusihi usiwe mbali ili kuweza kufahamu zaidi vitu kama hivyo. Vile vile kuna kitu tunakiita dialog box. Kwa mfano kama tulivyoangalia hapa katika font groups, tukaona pale drop down hizi, tukaona jinsi ya tukaelezea kama unahitaji kubadilisha aina za hati zako ama za hati yako. Vile vile kuna kitu hapa wanakiita dialog box. Nikiklik hapa button pembeni ya group yangu, itafunguka hii menu. Katika hii menu kuna features tofauti. Baadhi ya feature ambazo ziko hapa, nyingine pia tunazipata hapa kwenye ribbon kabisa ambayo ipo katika screen yangu. Tayari hapo humu wamezihifadhi zaidi. Vile vile kuna feature nyingine ndani yake, pengine unahitaji edit your text, stroke, subscript, superscript. Tutaangalia zaidi katika lesson zijazo. Hii tumesema ni basic tu, tunaelekezana vitu kwanza ili kuweza kuzifahamu hii kazi yake nini, lakini kwa maelezo zaidi tunaweza kufuatilia darasa zetu zinazoendelea ili kuweza kupata uelewa zaidi ya vitu kama hivyo. Naweza hapa nika close dialog box yangu nikarudi kwenye interface ya kawaida. Pia kuna kitu tunakiita collapse the ribbon. Kwa mfano hii ribbon yako kwa sasa inaonekana, ingine unahitaji kuificha. Ukiklik hichi button collapse, ribbon yako itaondoka. Kwa maana ili kuweza kuipata ribbon lazima uende pengine ukaweke mouse yako ukaklik kwenye tab, ndio itarudi. Then ukitaka kuipin ili isiondoke, unaweza ukaklik hichi kipin the ribbon ili uweze kuipin ribbon yako isiondoke. Natumai umefaidika zaidi na lesson hii na tulichokikusudia kukizungumzia, naamini tumekizungumzia. Usiache kufuatilia zaidi darasa zetu zijazo kwa kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata updates nini ambacho tulichokiingiza. Asanteni.